bro. Action. Okay, watu wangu karibuni sana. Kati, niaje bro? Niko fresh kabisa. Long time sijakuona. Nimekuwa busy, mambo ni mengi mzee. Umepotea especially bila kaunti sana sana sana. Sasa unajua mambo ni mengi. Kuna siasa zinaendelea. Na mimi kama baba of course wengi wenye na washika mkono rafiki zangu ambao wamesimama. So niko busy upande wa siasa kidogo. Lakini at the same time pia najua shule zimefungwa. So na spend time pia na familia nikipata time. Nafanya pia kazi, pia nimekuwa nikizunguka sana, nimekuwa na mashows nadhani kila weekend. So, nimekuwa busy nikifanya kazi nyingine sana. So, ukiona siko online active, jua niko busy. Okay. So, while umekuwa away kwa entertainment industry, uko actually basically online, a lot of things have been happening. All right. Yeah, na kuna baadhi ya maswali ambayo tunauliza sana. Because basically tunaona interviews kadhaa na jina lako specifically kwa venture. Inasemekana unasumbua sana wasichana huku hivi kwa maana hauko huku kwa video, lakini upande ile mwingine wa DM unasumbua sana kina dada. Wasumbua kivipi? Wakatia. Haya la dada ni wangu mimi. Mimi sio steak katia DM yote kwa DM. Okay. Hiyo ni uroba. Mimi nikitaka DM najua vile nafanya. Naenda nitafuta namba ya simu. Book appointment. Apeleka mtoto mahali mzuri, anajienjoy, anaingia box. Lakini si mambo hata ya kutumia DM. Kwani DM namtumia DM ya nini sasa nipate faida gani? Unajua Trudy Kitui? Trudy Kitui. Sijui ni nani? Trudy sijui ni nani? Nionyeshe. Mimi simjui. Kuna story inatembea hapa kwa mtandao. Umeandikiwa ati unaongea DM atoke kwa inbox yako. Huyo DM ndiye anasema wewe anataka cloud na jina ya Abuga. Mimi sasa huyo ni nani? Mwanzo mimi sidetiki watu wa sample kama hiyo. Ngona unasema hiyo. Sample kama hiyo uweze niona. Mimi ukiniona na mtoto unjue ni mtoto wa kishua. Sijawahi kudate kitu substandard. Mimi ni Buga. Nakula kitu safi. Alafu Buga, kuna mtu mwingine tumeona pale umepost IG na tukaona huko nyuma tukajua ni mtu fulani. Unaweza tu disclose ni tunajua tufungulie Instagram yako ndio uweze kuona mambo, yani Instagram yako mtu akimamba hivi amevaa red alikuwa na walk pale. Oh, huyo si ni Huda? Lakini Huda ni rafiki yangu. Huda mimi na yeye rafiki kwa bedroom. Sasa unajua hoteli nadhani zote zinakoka tu na bedrooms. Kwa sababu ukienda hoteli kama sasa nyinyi ni wasanii mmeenda nchi nyingine na mko kwa hoteli moja, hakuna mahali nyingine mtakutana isipokuwa kwa rooms. Huda akikupea kitu utafuta hiyo kitu. Bwana Huda ni kama sister yangu bwana. Kuna bond. Unajua watu wanapenda kuwekelea watu vitu mingi. Imaanishi kwa sababu labda alafu kama tunataka kufanya vitu kama hizo tuwezi kuwekea mtandaoni. Kwa sababu tunaweza tukachapa tu na ilale. Na hakuna mtu anajua. Hakuna mtu anajua. Situelewani kwanza taratibu, kwa sababu si lazima kamera ikue, kwa sababu si ni kamera ndio ilifanya mkaona. Okay, Buga, kamera ukiona kitoto iko na kamera iko na mambo mingi, inaweza kuwa imepangwa, inaweza kuwa labda ipo ama haipo, lakini Buda ndio una confirm kuna kitoto kinaendelea. Hapana, hiyo siku tulikuwa event Juba na ndio tulikuwa tunaenda show. Sasa ndio yani ndio tunajiandaa kuteremka chini kwa sababu bado tulikuwa tunalala kwa hoteli, ndio bado show ilikuwa chini kwa ballroom kitu chini. So hakuna kitu happened between mimi na Huda. Na Huda ni mshikaji wangu miaka nyingi. Sasa hii Huda nimemjua for over 10 years hii. Na ni rafiki yangu na najituma kama mwanadada kwa sababu si unajua nchi yetu hii economy side si mzuri sana. So yeye anajisukuma. Acha tuache historia sasa na wake kidogo. Tuende pale kwa Beef na Dufla. Nasikia hapo kwa mtandao manze kimeumana. Dufla ni msanii mdogo. Lakini sieti ni mbaya sana kwa sanaa, anajielewa. Lakini ni mdogo. Ni mdogo. Bado ni mdogo. Na unajua ile kampuni alikuwa anaimba zamani ilikufa. Ni kwa nini ile? Kwa nini kwa records?
Sasa ni kama mtoto yatima, mimi ninajaribu kumuonesha njia, nimemchukua akuwe kama namna gani? Namfuga tu yani, namfuga namlea ili aweze kukua msanii. Sasa kwa music industry mlinganisha na bado ni mdogo, yani yeye na Sipo Boy. Bado wako wanang'ang'ana. Wanang'ang'ana bado. Simple boy ni movement. Kuna mtu amefanyia saizi interview akaniambia Simple Boy ni movement. Oh, okay. Sasa Dufla pia ni movement. Huko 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 mara toka huko Kenya, huko Samburu. Huko hata ukiweza ongea useme jina Dufla, unaweza hata kupiga. Kuna swali hapa hivi. Sanaa nzuri ni vile hajui ana mwelekeo. Mimi namuonesha njia sababu na anaimba vizuri. Na nataka awe karibu karibu na mimi ili nimfunze sanaa ya dancehall iende level. Na so mimi ni mmoja na Stivo Boy mpaka sasa. Bado ni local artist. Unajua mimi ni global artist. Ni vile tu mimi ni Mkenya. Ni kama vile kama Lupita Nyong'o. Sio ni Mkenya lakini yeye anacheza pale Hollywood. Muziki pia yangu ni yangu, muziki yangu inacheza nje sana kuliko hapa. Ndio kwa maana hapa kwa Kuja, huyu jamaa nimesema mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Huyu ni msanii hafifu. Hafifu. Ana muziki. Kazi yake, unaona kazi yake ni kelele, kutusi wasanii. Tumesikia mkimuuliza mambo ya kina Huda. Wewe shughulika na mambo ya masmiki na mahuda na mambo yote. Mambo ya muziki, wacha mama master. Lakini mlisiwe na kufanya. Wewe huyu Dufla. Wewe muziki wa KRG umezalisha. Yeye amelinganisha yako na Stivo Simple. Ya KRG unazalinganisha na nani? Huyu hata wale wasanii wa Hangala wamempiga sana kwa sababu wale wana formula. Huyu hata ana hata mtu kulinganisha. Huyu si mwanamuziki kwanza. Sio ufanye hata kumuita mwanamuziki. Huyu ni jamaa tu fulani anapiga kelele kwa industry, si wao mara si Huda, mara ndio sa usigana ametukana watu. Yaani ako na vituko nyingi huyu tumuita. Tampea kazi. Na hii station hii nataka nifungue. Naitwa Utembe FM. Utembe FM. Atakuwa anapiga kelele hapo kuanzia saa 4. Anajiongelesha ndio ya usiku ile. Anacheka mwenyewe ni peke yake tu. Kwa ufupi bro, namaanisha yani ni venye utaki kusema dai. Unajua huyu jamaa ako chini. Wacha tu niwaambie. Unajua mimi sitaki kumwambia, lakini ngoja tu leo nimwambie ukweli. Mwambie. Bro uko chini. Wewe unasema nisikilize kwanza. Nisikilize. Niko chini kivipi? Wewe. Kijana, acha nikupatie. Acha nikupatie. Unajua ukianza kwa. Walakin kijana. Acha kiarjia. Acha kiarjia maliza. Kijana uko chini, walakin nataka uinuke. Unaniona kama nani? Mimi wewe mwenyewe uko chini. Kama mtoto tena ndio kaza. Acha na jeki. Acha na jeki. Wewe usiona jeki ya gari. Unataka kuona jeki ya gari ikinulia. Ndio, unaweza pia usisumbue watu. Unajua unashukuruleza. Kama ushawaiona jeki inainua kutoka juu ama inatoka chini. Naomba nisikilize. Naomba tulia. Bro, nimekusaidia maisha, nimempa collab. Nimempa paka interview sasa na kupega paka collab. Utaviona? Hawa watu hata unawajua hawa watu. Ni mimi nawasaidiaga. Lakini uko na kibri, lazima unikaje jana. Uko na kibri, punguza kupa. Na kuambia wacha kujigamba, wacha tukupambe. Sisi ndio wapambe. Wewe unapamba nani wewe na uko chini? Sisi ndio tuwapambe. Fanya hivi. Wacha nikupambe. Tafuta kwanza. Wewe fanya. Huyu ndio kile ninataka tufanye hivi. Kupa. Bro, tulia. Huyu kijana acha tumwambie ukweli. Nilikuwa nimenyamazia mambo, lakini wacha tu nikwambie ukweli leo. Huyu jamaa tunaenda naye show Kisii, nikamwosha na maji baridi. Asubuhi bila sabuni. Nikampika kwa stage. Meru nilimfanya the same. Ukweli ama urongo? Kitu ingine tulikuwa juzi amenipeleka show moja huko na Nyuki.
na useme ukweli. Ah, jatulia. Na nyoki anapanga. Kwa nini unadanganya? Huyu jamaa. Tulie. Wacha mshindi na ongea. Wewe ni mbona unataka kuzungaongea mambo zamani? Mimi tu wewe ukiona mimi naongea kitu nataka. Usiedi tulia basi. Siedi. Sasa mimi anaingia stage ya huko ameenda mimi. Kaza kuswet. Yule sanga hapa. Sasa unajua muziki sana. Tulia. Alo, si mimi naongea. Sasa mambo ya kuswet tunakuja. Kwa nini wewe uongo? Mimi na sasa nimesema ni edit. Jamaa ameimba kwa hata kwa stage. Akaanza kuswet. Yule promoter kuja kwa gari akaniambia mzee, saidi huyu kijana kufa pacha. Sikia. Mambo ameimba mawimbo. Anaanza na ngoma. Ni za zamani. Labda zile tuweka microphone. Tuziwom tena zipo. Lakini hatuwezi ni. Kulisha. Sasa kwa nambia mzee kuja usaidie kijana anataka kwenda kufunga hewa nje. Alafu wewe ushikilie audio kidogo nikakuja sasa. Ile mimi nishika audio. Akaeka na jua sasa show ilikuwa yapi. Akampiga pale mafrista ile mafrista. Bora leo kwa jamaa ndaganya. Hiyo wakati yote hapo hapo sasa akaogopa hewa panic. Akamani kwenda. Akasema sasa sasa mimi nakuambia tulie. Akasema akapiga akapiga akapiga. Mara ya mwisho akaja kanaambia. I'm going to go to the house. Wakasema imekamata. Menasa. Bas. Utauliza. Mataka Dufla arudi wakasema kamera pana pana. Aenda kabisa. Kodi nikasema mama. Sasa ndio unadanganya. Yaani roja nikwambia sasa story jarisho. Halo. Siongee kwa sababu nasema kweli. Dufla. Haya Dufla sote. Sasa sema kweli. Roja jinsi alikuwa. Huyu jamaa alikuwa. Haya akakata. Alikuwa anakatizia masaa. Ndio ya msanii kama wewe. I don't know. I'm going to go to the house. Kuna vijana kama 15 years ago kama tu wakakaa tu kama fast unajua kuna mwita KGC nini sasa wajiji na kama mwita KGC yani wanakosea jina namba kasema mimi mafast mimi nikashauri ngoja mimi nikiona mafast wangu siwezi kupita ndio niwasalimie nini niko salimia nini nikawapatia pia matip za utamu kama za wengine nikawapatia pia bili 500 yani ni kuwajenga kiazi akawaacha bure kiazi sio jana jifanya kiasi sasa toko gari anaogopa mimi ni muoga sana hata kusikizi ni muoga sana ana ignore sasa mimi ni muoga acha usijaribu kuambia watu naogopa mimi naogopa ni wewe unaweza kupiga ngumi sasa hivi jaribu na wewe ndio ulimuokolea bro nani alikusaidia acha wewe si wewe alikusaidia wewe ndio kwa sasa viewers wetu pia wana watch hii video. Tutaki kuweka watu wa vita sana. Lakini tunataka kuambia watu hapa hivi. Hata nikuambia, usiongee ufala. Na wewe. Hata malizo story. Anajua mali story inaenda. Dufla. So, leo tumeenda kwa Shell. Kwa Shell. Sisi kwa jamaa wakakaa mimi tukawa show love nini nini wakaniiba.
wakaiba hiyo kibeti yangu ya likuwa na pesa. Nikaona sawa, sio mbiba kibeti nikashuka. Sasa sini mangumi na wao. Tena wakarukia chain. Tena wameenda, tena wameenda. Walichukua chain na mwakutua. Walichukua. Sasa huu jamaa, haguja. Ole za hibiyo kibeti. Wale machokra wa chain. Uwe tuwe sawa. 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 Sasa kwenye wame kamba hapo bro akakamba akachukua vitu nini, sasa mimi nikaanza fight na wao. Huyu jamaa alikuwa kwa uwanja. Hapana, huyu jamaa alikuja pia akaibiwa, akaanza kujua. Sasa pia yake bwana yangu wewe hapo sina ibibo. Ndio yangu sasa bro. Wewe unataka kupiga mtu ngumi. Ndio wewe jamaa ngumi. Sasa ni mwache nichukue. Lakini mimi unaona mimi hizo yote mimi kile niangalia. Huyu jamaa alikuwa anapiga mtu ngumi, yes. Lakini vile huyu jamaa anaanguka na vile ngumi ilikuwa imekaa. Hiyo ipa taifa hii kweli. Wacha basi ni confirm sasa hapa. Sasa vile story leo sasa hata tumesikiza. Sasa tu confirm tukate nyoa sawa wewe. Hii beef iko ama hakuna? Mimi na kwa hiyo beef iko ama? Unaona kama inawezekana huyu jamaa. Huyu jamaa acha niwaambie ukweli. Huyu jamaa mimi sipendi ujinga yake, ile kitu ako chini. Shida yake ni moja. Akubali tu ako chini mimi nikamsaidia. Ah, Dufla unasemaje? Bro, hata kuuliza. Fanya hivi. Acha na habari. Kwa magari huyu jamaa unajua? I'm not sure. Sisi mrongo, sisi ongeagi woko, mimi ni bura. KLG International, na hiyo ndio niliwaambia. Mimi ni international. International bro ni KLG International. Mimi mama global. Mimi ni global halo. Wewe unajua na global. Hata huyu jamaa hata passport. Acha tujue. Mimi naenda masho. Ninyi ni masho. Acha tujue mwenye kwenda. Ninyi ni mashahidi. Kaja tuna uliza swali. Ndani ya miezi miwili. Hata muona mimi nisafiri kwenda nje ya nchi. Mwenye show. Lazima ni msupporta kiingia ki noma noma tunaingia kishingo shingo. Na mishi kuna swali. Mishi sijai kutana naye kwa maisha yangu. Mimi niko na swali kwa Dufla. Ni personal. Yes. Dufla swali. Stivo bana ame launch manzi yake. Mimi mtamlaza. Mimi nalo mchongo hapo najua. I'm going to go to the house. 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 I'm
tomorrow and Mubarak said that you have a number of hands and akasema una idea wapi na hiyo hapa ifanye kazi na haina haina pesa una semaje ana nyinyi mnasikia tu watu wenye wanaongea mtu mwenye ana kichwa anaitwa nani Edgar Obara sasa anaitwa kuana ametoa wapi ya kichwa hata ya kuha hakuna hapo Edgar Obara how can you act something like that so una confirm yako inafanya kazi application inafanya kazi tena niliwaambia aje ile application si yangu ni yangu na watu wangu haiko pale kufanya kazi umenipata na hakuna pesa tinyembe yako pale kupatia watu we collect from so many different individuals we give to a specific number okay so na drop na namba ya ukiwa na hiyo app kwa simu umeshapoa app kuna kwa na kitu itakuwa hapo na kujaga after every 2 hours na zinakuaga zikijionesha so Edgar Obara ni mtu akiona mwanadamu yote ule ambaye wamuelewi na ni kijana kama mimi na anaishi maisha mzuri inawauma inawakereketa roho kwa sababu wanatamani tuteseke sisi wote lakini ole wao ole wako Edgar na wajinga wenzako mimi ni buga nilikuja town mapema nikapanga kazi zangu mapema siwezi kuteseka vile ninataka na mimi naambia kila siku ya kwamba hata ukichukia mtu wazi hawezi kuteseka kwa sababu Mungu hapana mimi ni buga na pesa yangu ni mimi na kuna vitu vingi kwa siku moja niko na pesa nyingi hata zingine siwaeki yake mtandaoni just like hata mjue kwa sababu hapa pesa inaniharibia mbona sana so wale ni wapambe tu Edgar na wale wajinga watu watu that's why ni mimi nitoa kwa sababu ya nini Instagram ni pahali ya kuweka maisha mzuri yeye kazi yake ni kutia watu majumba kwa sababu labda mtu alifanya mistake mara moja lakini everybody anafanya mistake na wewe kwa sacrifice familia ya mtu kwa sababu ya mistake ya siku moja mara kadhaa alikuwa amefanya kitu kwa sababu ni mtu mshenzi kabisa na anafaa kupangwa na kutandika magofe okay sawa sawa naomba nishukuru sana Na hiyo makamera yenu hata nikitembea mahali nikose mahali ya kujificha kwa sababu sometimes I want my privacy. Sasa ile gari la kama kuonyesha round B hii kwa sababu Range Rover ziko nyingi niko na magari hakuna mtu akona Kenya niko na gari kwenye mimi yangu niko naye Kenya only mimi peke yangu niko na mambo mengi mimi ni mzee na mimi bwana kijana ya kutafuta mimi ni boss tena sijificha boss tena mimi najitambua tena sijificha tena kitu kingine wasanii wakati wako na gari kama hii Kenya Dufla.